tunaomba tafadhali. Wale watakuwa caregivers, tumekuwa naishi mheshimiwa. Unakuta watu wengine wamekuwa caregivers, lakini wanapata nafasi ndio wanaenda kukula pesa, either ni ya mgonjwa, ni ya mzee, ama ni ya orphan. Tunataka kutoa onyo, tafadhali. Hii si wakati ya kukula pesa ya nini? Ya mzee. Si wakati wa kukula pesa ya orphan. Ikiwa wewe hutaadimika, tafadhali usikue caregiver. Tumesikizana? So tafadhali for the next 15 days na muomba ya kwamba tujitokeze, wale tuko na wazee, wale tuko na orphan. Kumbukeni serikali imetupunguzia fertilizer from 6500 to 2500. Hiyo ni kitu ya muhimu na hiyo ndio ambayo tunaamini ya kwamba itashukisha gharama ya maisha ukuri mawili. Kwa hivyo nawaomba hao vijana, those emeritus ambao watakuja, and this time we are employing professional emeritus ambao wamefanya mambo ya agriculture, those with certificates, those with diplomas, and those with degrees. Na pia kwa hiyo kuandikishwa pia, hata ukiuliza ukiona wakichukua coordinates, lazima tunachukua coordinates, lazima tunajua eka zako. Usiseme hao watu ni watapeli, watakuwa wameongozwa na chief kwa hiyo kazi, na chief anajua, na hiyo mtu ni mtu kaya chief, ndio mshirika wetu wa serikali. Kwa hivyo tunaomba wakati tutafanya hivyo, tuhakikishe ya kwamba tumesaidia hao watu. Na wakulima tafadhali, sisi wote tujiandikishe. Ombi niko nalo mheshimiwa, na pia serikali ya county government, hapa fertilizer ile inakujiwa, watu wanaendea hadi Mudhambi, because that's the only place tuko na depot hapa Tharaka. Tunaomba pia mshirikiane pia kama viongozi with the county government, at least tuone ya kwamba watu wetu wameteremshiwa fertilizer pandi, wanaweza kujia karibu na nyumbani. Na mwisho, hili ni jukumu ambalo tumekuwa tukiendelea katika Tharaka. Mambo ya ng'ombe tafadhali. Hili limekuwa janga katika eneo hili. Nataka kusema hivi. We know in Tharaka, especially Tharaka South, 97% tumemaliza pombe. Na hatutaki watu wataturudisha nyuma. Vijana wetu tafadhali, this is not the time to joke with life. Because tumeona ya kwamba tunaenda tunacheza na mchezo ya pombe, na hii pombe ni ile inatua, pombe chafu. I wish unaweza kuwa hapo wakati tunamwaga hiyo pombe. Wale tumekuwa tukifanya hiyo kazi, both national government and county government. Zingine hizo pombe mnakuta hapo, tunakuta na vitu zingine, hata siwezi taja hapa mchungaji, vitu mbaya. So naomba wacha tuachane hizo vitu, na tuombe Mungu atusaidie vijana wetu.